السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتهز هذه الفرصة لترحيبكم في أرضكم الخضراء، أرض تنزانيا وبلدكم الثاني. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. وعليك يا ضيفنا شيخنا الكريم أن تلقي كلمة التي تراه مناسبة لهذه الحضرة، وبعد ذلك التلاوة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. أولا نسأل الله عز وجل أن يكتب لنا ولكم التوفيق والهداية والسداد والرشاد وصلاح النية والعمل، ثم سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. يعني نحمد الله عز وجل على ما من به علينا في هذا اللقاء المبارك وهذه الزيارة الطيبة التي نرفع فيها أولا الشكر لمقام خادم الحرمين الشريفين على موافقته ودعمه ومساندته لقضايا المسلمين في كل مكان، ثم الشكر موصول لسماحة مفتي تنزانيا فضيلة الشيخ أبو بكر بن الزبير على تفضله وحفاوة الاستقبال مع سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين، ولكم أنتم جميعا خالص الشكر والتقدير، ثم لأخي ممثل وزارة الشؤون الإسلامية الذي شرفت بصحبته في القدوم إلى هذا البلد المبارك. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والهداية، وأن يجعل هذه الزيارة مباركة نافعة لنا جميعا، نحقق فيها آمال وتطلعات التي تصب في مصلحة المملكة العربية السعودية وهذا البلد المبارك بلد تنزانيا. وفرصة حقيقة طيبة، ويعني سعادة غامرة جدا بحفاوة الاستقبال وحسن الضيافة. أسأل الله أن يكتب أجركم ويبارك فيكم جميعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وأكرر شكري وتقديري لكم جميعا، ولمعالي رئيس الشؤون الدينية فضيلة الشيخ والأستاذ الدكتور عبد الرحمن السديس، وكذلك لمعالي وزير الشؤون الإسلامية على دعمهم ومساندتهم ومشاركتهم في هذه اللقاءات الطيبة المباركة. الله يبارك فيكم. بارك الله. Kwa furaha hii wanasema kwao ni jambo aziz, na wamefurahi kwa mapokezi ambayo wamepokewa, lakini pia wanatamani kuona jambo hili linakwenda katika sura nzuri, kwani linakuza mahusiano ya nchi zetu hizi mbili katika kukihudumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh anashukuru kwa mapokezi mazuri aliyoyapata, na anatuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutubariki katika jambo hili tukufu, na lizidi kuendelea na likuze urafiki wa nchi zetu zote mbili insha Allah. Sasa pia tutapata neno kutoka kwa Sheikh Al-Arifi. Barakallahu fikum, tafadhal bikalima mujaza wa barakallahu fikum ala hadhihi alfatra البسيطة إن شاء الله تعالى. يتقدم بالشكر الجزيل لسماحة المفتي وللحكومة التنزانية ولسعادة السفير في دار السلام، السفير السعودي في دار السلام. ولا يستغرب حقيقة هذا التعاون بين المملكة العربية السعودية وتنزانيا، فالعلاقات
يعني طيبة وضاربة في من القدم. ويعني لا أريد أن أتحدث بعد كلمة المشايخ، لكن إن شاء الله أن هذا التعاون سيثمر عن مصالح للبلدين الشقيقين. وهذه الأرض الطيبة المباركة دار السلام لها من اسمها نصيب، وإن شاء الله نتمنى أن يعم السلام والتوفيق والنماء. هذا والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إذا برنامج دعم مسابقات تحفيظ القرآن إذا موجد، طبعا وزارة الشؤون الإسلامية تقوم بعمل كبير في العمل الإسلامي في الخارج وفق منهج قائم على الوسطية وقائم على التعاون مع المسلمين ومع جميع الأديان في سبيل تعزيز القيم الإنسانية المشتركة التي بإذن الله عز وجل تعود بالنفع على الجميع. أما خدمة القرآن الكريم فوزارة الشؤون الإسلامية تشرف على مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف الذي يوزع كل سنة ملايين النسخ هدية من خادم الحرمين الشريفين للمسلمين. وأيضا الوزارة تقوم بالإشراف على مسابقات عديدة في أفريقيا وفي جمهوريات الإسلامية الوسطى وفي أوروبا وفي غيره لتعزيز وإيصال كلام الله سبحانه وتعالى الذي هو خير للبشرية جمعاء. وجهود الوزارة في هذا الجانب كبيرة جدا، وكذلك المسابقات الداخلية في المملكة العربية السعودية، مسابقة الملك عبد العزيز الدولية في الحرم المكي الشريف، ومعروفة هذه المسابقة وقيمتها المعنوية والتقديرية لكل من يشارك فيها. وإن شاء الله مستقبلا سيتم الحديث أكثر في هذه الأمور بإذن الله. Lakini pia kwa kuishukuru serikali ya Tanzania pamoja na Baraza la Waislamu Tanzania pamoja na Jumuiya ya Kuhifadhia Qur'ani Tanzania katika kufanya jambo hili kubwa na tukufu. Na hii inaonesha ni mafungamano baina ya nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Tanzania. Na Sheikh anasema mafungamano haya ni ya muda mrefu, sio ya jana wala ya juzi, ni ya muda mrefu, na anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafungamano haya yazidi kuendelea na yatoe matunda kwa nchi zote mbili. Lakini pia Sheikh amesema miongoni mwa matunda ya mafungamano haya ni mambo ya musabaka kama haya ambayo yanafanyika kwa kushirikiana kwa Tanzania na Saudi Arabia, na wamekuja maalum kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia wizara inafanya kazi kubwa ya kuchapa nakala mbalimbali za msahafu mtukufu ambao mamilioni ya nakala yanapelekwa ulimwenguni kote. Yote haya ni kwa ajili ya kukienzi kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukuza ushirikiano baina ya Saudi Arabia na Waislamu ambao wapo katika nchi nyingine tofauti. Kwa maneno haya machache, Sheikh anasema kutakuwa na maneno mengine hapo baadaye fursa ikiruhusu, na kwa muda huu mchache insha Allah tutaishia hapa, lakini kuna neno kidogo kutoka kwa Fadilatu Mufti Tanzania, lakini Sheikh Uthman atakuwa anatakisema chochote. Kwa niaba ya tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zinazosimamiwa na Samahatu Mufti Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hii kuweza kuandika historia katika nchi yetu. Historia kubwa leo imeandikwa. Kwa mara ya mwanzo tunampata imamu kutoka Masjid al-Haram, imamu kutoka Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama, Sheikh wetu Badru Turki maarufun walahu ahbabu kathiran fi Tanzania. Nahnu na'rifu dhalika lianna nutabi'u hadhihi al-umur, fanashkuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'ma al-azima. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii, kujiwa na watu kama hawa. Sisi tunajua na tunadhani kwamba hawa ni watu wema. Insha Allah siku mbili hizi insha Allah nastaghillu hadhihi alfursa lilfaida adhima min shuyukhina alkiram. Kama vile tunavyoshukuru kujiwa na mgeni mkubwa kabisa, Sheikh Muhammad al-Arifi. Sheikh Muhammad al-Arifi alishawahi kuwa katibu wakili, yani katibu mkuu wa Wizara ya Shughuli Islamia hapo mwanzo, na sasa hivi yeye tunaweza kusema kama vile
naibu waziri, manake yeye ni mustasharu wazara, mustasharu wazir, na kama naibu waziri hapa kwetu tunaweza kusema, wa wizara ya shughuli islamia, amekuja katika ardhi yetu hii si kwa jambo nyingine, kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie masiku haya yawe masiku ya kheri na baraka na mafanikio, insha Allah, yapite kwa wema na baraka na mafanikio, na fadhila zote ni za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atujaze sisi kheri, aijaze nchi yetu kheri, awajaze viongozi wetu kheri. Ndugu zetu hawa katika kueleza misimamo yao wanasema sisi tunasimamia masuala ya dini katika levo ya kati kwa kati, yani levo ya mahusiano yakiangalia dini tofauti, watu tofauti, makabila tofauti, bila matatizo ya kuleta mambo mabaya. Kwa na haya ndio mambo ambayo yanayotakiwa, na huu ndio msimamo unaotakiwa sasa hivi katika ulimwengu ambao tunaokwenda nao. Sasa baada ya hapa min dhimni alladhina ja'u liistiqbalikum shuyukh alladhina ya'tanuna bilqur'ani alkarim bidar as-salam. Amamakum haulai shuyukh hum ya'tanuna bilqur'ani alkarim, Sheikh Ramadhani Madabida wa hunaka Sheikh Yusuf Manzi wa Sheikh Salim Matimbwa wa haulai min qadati dar as-salam, qadatu al-asima, haulai min qadati al-asima. Wanantahi jilsatuna hadha bikalbi shukri minhum insha Allah. Naibu waziri na mheshimiwa balozi wa Saudia Tanzania, tunaambiwa kwamba asimshukuru mwanadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimesimama hapa kwa niaba ya wazee wanaosimamia baraza la usomaji wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani, tuzo la Qur'ani la kimataifa, kukushukuruni kwa kutumia muda wa wakati wenu kuja kwetu na kutumia gharama zenu kuja nchini kwetu kwa jambo hili adhimu. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri insha Allah, na kwamba kuja kwenu hapa Tanzania kunaonyesha jinsi gani mlivyoliweka mbele jambo hili la Mwenyezi Mungu katika kukitukuza na kukitangaza kitabu chake, na kwamba tunaamini kwamba kuja kwenu huku kutasaidia zaidi kuendeleza ilmu na uhifadhi wa Qur'ani katika nchi yetu na katika Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa jumla. Tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. أشكركم كثيرا على وصولكم إلى هذه البلاد. وقال من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وأيضا قال هذا إن دل على شيء إنما يدل على حبكم لكتاب الله وحبكم لإخوانكم. لهذا نشكركم كثيرا ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم في نشر كتاب الله ودينه في كل مكان، ويجعل في ميزان حسناتكم يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وشكرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.